ya Kiambu ambapo familia nane akiwemo Juza wa miaka 95 zimewachwa bila makazi katika kijiji cha Ndumbei kaunti ya Kiambu kutokana na mafuriko. Wakazi ambao wameathirika na mafuriko hayo wamehoji katika maisha yao hawajawahi shuhudia kiwango cha mafuriko waliokumbana nayo, bali na mafuriko hayo ambayo yamewacha bila makao yamesababisha uharibifu mkubwa wa mimea na miundo msingi ya barabara. Wakazi hao sasa wanatoa wito kwa wizara ya barabara kufanya hima kurekebisha barabara hizo kusaidia shughuli za uchukuzi kurejelea hali ya kawaida. Umekuta shushu, huyu shushu wetu imempata hapa. Na siku yenye maji iliingia kwa nyumba nilikuweko. Nilikuwa tu nimekaa pale kwa kiti. Sasa mvua iliponyesha ilikuwa bado ilikuwa kwa shamba lakini haikuwa imejia kwa boma. Sasa wakati ilinyesha akaniita akaniambia umelala na maji imeingia. Sasa wakati niliamka nikakuta maji inakuja kwa fujo sana kwa boma. Sasa ilinibidi nipige simu niwaite neighbors waje watusaidie tutoe vitu zile tulitoka nazo. Na tulitoka tu na kile mtu alikuwa ameshikilia, sababu mvua tu ilikuwa tu inanyesha na maji ilikuwa tu inakuja kwa kasi sana. Sasa soso akahama akapewa kanyumba kale kwale kasto na rafiki yake. Ni baba haina hata dirisha. Haina nini ni store. Sasa nakaa huko na vitu za store za huyo mama. Sasa hata air hakuna. Na sasa naona hata kama jana nilimpeleka hosi sababu wako na pleasure. To make the matter worse, vitu zake zote ziliibiwa Saturday. Sasa hana maguo, hana vitu za nyumba, vitu za utensils. Na hatujui zingine zilichukua sababu naona mafuriko yuko kwa nyumba. Hatuwezi ingia lakini vitu zake zilienda sababu tulikuta nyumba zikiwa wazi. Kwa nyumba ile kubwa ya shosho yenye tulikuwa tumeweka vitu zake mingi sana, waligonga kufuri kavujika. Kwa kicheni yake wamegonga kufuri. Na sasa kwa store zake wamekata mabati na kwa makasi ama kisu. Shida yangu ni maji. Maji inakuja, inatukuta. Na hii maji inakuja na takataka. Watu wanafungulia choo huku, inatanuka kwa hii maji. Mitaro yote imeshibwa, inakuja hapa. Hii maji hakuna pahali ya kuenda, inakuja inasimama hapo. Tutaanza kushikwa na ugonjwa.